Kenyatta mtetezi. Kwanza ninatoka Migori County, Suna East constituency, kwa ward Upasi sub location. Kuna jambo ambayo inatendeka Migori County, lazima tuweke bayana na tuweke wazi kulingana kama sisi wana Migori. Tumekuwa na mbunge ambayo kila ukucha huwa anapora Migori zaidi. Mheshimiwa Junet, imefika mahali sasa tukuambie kweli. Tumechoka na kuvumulia ya kunyanyasa na kudhulumu wananyatike kwa mambo ya uporaji ya madini. Junet Muhammed, baada ya kuweka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa box, sasa Junet Muhammed anatumia mamlaka aliyepewa na Mheshimiwa Raila Odinga kama minority leader. Anatumia hiyo nafasi vibaya kunyakua zaidi ya hekari 400 kule Nyatike kwa mashamba ya madini. Nataka kuambia Mheshimiwa Junet ya kwamba wacha kutumia Mheshimiwa Ali Hassan Joho vibaya kwa sababu masuala ya kubinafsi kupora na kunyakua zaidi ya eka 1400 ya wana Migori. Na nataka kuambia wana Migori, imefika wakati tusimame dhabiti na tusimame kidete kukataa Mheshimiwa Junet kwa mambo ya kupora zaidi ya hekari 400 ya Nyatike kwa mambo ya madini. Wacha kutumia Joho kwa njia yako binafsi ya kutajirika, ya kuchukua mali ya wananyatike kwa masuala ya binafsi. Cha ajabu ya kwamba Junet Muhammed wameuza zaidi ya eka 1000 ameuzia mchina. Ili mchina chukue ni hii shamba kwa masuala ya kuchimba madini, alafu wana Migori wanabaki wakihangaika. Hatutakubali. Hiyo na hatutakubali kama wana Migori. Hii hatutakubali hata Junet kama yeye ndio mkubwa kiasi gani kama bingu. Hatutakubali. Hatutakubali Junet Muhammed atumie Joho waziri ya madini kunyakua mali ya wana Migori. Ndugu yangu, heka 400 sio miguu 400. Heka 400 ni shamba kubwa. So tunashindwa na Junet tamaa ya hizi ya kunyakua ardhi zetu. Na hii ardhi ni ya wananchi. Si public land. So tunashindwa na Junet Muhammed. Shida yako ni gani? Kama kwa ODM unauza tiketi ya ODM, unatupea viongozi wabaya. Bado hujaridhika. Bado umechukua tena hiyo nafasi kukuja kudhulumu na kupora mali ya wana Migori. Tunataka kuambia wana Migori ya kwamba adui ya wana Migori ni Junet Muhammed. Hiyo ndio adui ya wana Migori. Yes, adui ya wana Migori ni Junet Muhammed kwa sababu jamaa huyu baada ya kuweka Raila Odinga karibu na yeye, sasa anatumia mamlaka hiyo kutupora sisi kama wana Migori. Tumekataa. Junet ni mbunge wangu, lakini nimekataa. Kwanza leo tumekataa mambo ya Junet Migori County. Tumekataa mambo ya Junet. Junet must go. Tumekataa mambo ya Junet kwanza leo kule Migori. Huu jamaa hakuna maendeleo. Cha ajabu, nimesoma kwa secondary. Nimesoma Upasi primary. Tuko na Sunday primary. Ani hakuna adira burta. Hakuna chochote ambacho tunaweza hesabu ambacho tunaona kwamba Junet Muhammed amefanya. Hakuna kitu yoyote tunaweza hesabu kama wanasuna East ambayo Junet amefanya. Kama ni public school, hajawahi fanya renovation. Hakuna chochote, hata KMTC hakuna. KMTC ambayo ilijengwa na Uhuru Kenyatta. Si Junet Muhammed. So tunashindwa pesa ya CDF. Huyu jamaa anapeleka wapi? Tiketi ya ODM anauza bila anataka. Pesa ya CDF pia anakula. Hatuna stima, hata stima hii ambayo inaletwa. Hakuna. So tunashindwa huyu jamaa ni nini anataka? So adui ya Junet, adui yetu kama wana Migori ni Junet Muhammed. Na hii nataka kuambia wana Migori mahali popote mlipo, tusikubali kukubali mambo ya Junet kukuja kupora mali yetu. Junet anatumia wana Migori vibaya. Junet anatumia ODM vibaya. Junet huu moja sasa ndiye anataka kuchimba madini. Kwani Junet ameacha kuwa mbunge, sasa yeye ndiye anataka kuchukua mali ya wana Migori alete mashini yake akitumia Turujoho ndio aanze kuchimba sasa madini. Hii hatutakubali Junet Muhammed. Hii hatutakubali. Hatutakubali kunyakua shamba yetu. Tumekataa. Hatutakubali. Hii hatutakubali. Hatutakubali mambo ya Junet kukuja kutupora sisi kama wana Migori. Yes. Jambo langu lingine. Nataka kuomba wana Migori, tuko na karibu constituency 8. Imefika wakati tusimame kidete. Tusiposimama, nataka kuambia kwamba Migori County itakulwa na Junet Muhammed. Kwa sababu huyu jamaa kuna tamaa ya fisi. Ashibi ni jamaa hata unajua fisi hata ukipaka mawe damu fisi atameza. So ni kama Junet Muhammed. Junet kuna tamaa zaidi. Hatujui tamaa ya huyu jamaa ni gani. Kama eka 1000
Junet Mohammed ameuzia mchina na si shamba yake. Ameuzia mchina. Huyu mchina amealagaiwa. So mchina anakuja kudai shamba. Tunashindwa tunamwambia mchina ni nani alikuuzia? Ati Junet Mohammed. Kwa nini Junet kuna shamba hapa hapa Nyatike? Junet ana shamba Nyatike. Junet anaishi hapa Suna East. So Nyatike na Suna East ni vitu vingine mbili tofauti. Upite Suna West, uingie huko. Kwani inaingia na wapi? So Junet ana shamba yoyote kule Nyatike. Junet ana shamba Nyatike. So mtu yoyote ambaye atauziwa shamba Nyatike na Junet Mohammed, huyo ni broking ambaye Junet anakubroka. Muizi. Huyo ni muizi mkubwa. Huyo ni muizi anakuiba. Usikubali mtu yoyote Junet akuhusie shamba Nyatike. Akikuhusia shamba Nyatike, huyo jua kwamba pesa yako imezama na pesa yako imekulwa Junet Mohammed. So sisi kama wanamgori hatutakubali huyu jamaa atukosanise na warafiki zetu. Kabisa. Hatutakubali. Kabisa. Hatutakubali. Hatutakubali Junet atukosanise na marafiki zetu ambao tumeishi nao muda mrefu kwa sababu yeye mtu mmoja. Tunataka kuambia adui ya wanamigori ni Junet Mohammed personal. Aende. Si kabila lake. Junet personal ndiye akona shida. Yes. Tuko na shida na Junet. Junet kama Junet si mtu yote. Junet Mohammed ndio tuko na yeye na shida. Huu jamaa mambo yake ni kupora. Akiona shamba mali fulani anapora. Then anakuambia kwamba ati baba amesema asijaribu kutumia jina la Odinga. Usidhubutu. Usidhubutu kutumia jina la Odinga vibaya. Usidhubutu kupaka jina ya baba matope. Usidhubutu msalaba yako kama Junet beba peke yako. Beba msalaba yako peke yako. Uache kutudanganya. Hakuna mahali mheshimiwa Raila Odinga anahusika na shamba ya Nyatike. Hakuna. Kabisa. Hakuna. Hakuna mahali mheshimiwa Raila Odinga anahusika na mambo ya madini ya Nyatike. Hakuna. Hakuna mahali gavana wa Migori anahusika na mambo ya Nyatike dini ya nini? Ya madini ya Nyatike. Hakuna. So mambo ya gold ya Nyatike mheshimiwa Junet ndiye amekuwa broker. Na hii broking ameanza leo wakati Raila Odinga amempea minority leader. So hapo ndio Junet amekone basa amemea pembe kwa sababu anatumia GK. Junet moment tutakungoa pembe. Na tutakungoa pembe kama wapiga kura. Tutakungoa pembe kama wana Migori. Tutakungoa pembe kama wana Nyatike. Tutakungoa pembe kwa sababu kura zetu ndio unatumia vibaya. Kura zetu ndio unatuibia nayo. Kura zetu ndio unadanganya nayo wa China. Ni aibu. Sasa sisi kama wanaikuwa tunaonekana kama waizi, walagai. Sasa Junet na lagai hadi mchaina. Surely. So mchaina akikuja kuona wana Migori ni walagai. Na sisi ni mtu mmoja. Mtu mmoja ndiye anaribu jina ya Migori ni Junet Mohammed. Amekuwa tapeli, amekuwa mkora mahali popote. Junet Mohammed must go. Hiyo ndiye adui yetu. Junet Mohammed must go. Junet Mohammed must go. Junet Mohammed must go. Adui yetu ni nani? Junet Mohammed. Adui ya wana Migori ni nani? Junet Mohammed. Muizi ni nani? Junet Mohammed. Mukora ni nani? Junet Mohammed. Nani anatumia Raila vibaya? Junet Mohammed. Hatutaki kutumika jina Raila Odinga vibaya kwa sababu maslahi ya Junet Mohammed. Junet tumechoka na wewe na mambo yako tumemaliza na wewe one and for all. Wacha uizi ya wana Migori. Asante.